message ambayo ya mwisho ataisikia. Kwa nini nasema hivi? Juu kila siku watu wanaisha, kila siku watu wanapata majali, kila siku watu wanakufa magonjwa na mambo mengi. Lakini je, hao watu wanakufa kila siku wanajua ukweli? Na kama ujui huu ukweli, basi inamaanisha utaangamia. Na Mungu alitupatia mwanawe wa kipekee aje atupatie habari njema, na hii habari njema ni rahisi sana. Habari njema ni kujua tu, hauitishi chochote, huitishi pesa, huambii nunua mafuta wala maji wala nunua nini, kwa sababu watu wengi walidanganywa na kuuziwa vitu. Wanafikiri ukiuziwa hii na ile ndio utaenda mbinguni. Wengine wamedanganywa ukinunua kitambaa fulani, ukinunua maji fulani, lakini vitu vya Mungu vimepeanwa bure. Biblia inasema bure ulipewa na bure upeane. Na hivi leo nimekuja kuleta hii habari ya ukombozi. Mungu alitupatia mwanae wa kipekee aje afe ili yoyote mwaminie asife bali awe na uzima wa milele. Sasa hii inamaanisha nini? Yaani inamaanisha vile Yesu alikuwa kwa ule msalaba akimwaga damu yake, ni wewe ulifaa kuwa kwa ule msalaba. Ni wewe ulifaa kuwa pale ukikufia dhambi zako. Lakini akakwambia shuka wewe, wacha mimi nife kwa niaba yako ili wewe uende scot free. Wewe ukue ni kama haujafanya chochote. Hiyo ndio inaitwa habari njema. Kumaanisha kulikuwa na habari mbaya. Sasa tuanzie na habari mbaya. Je, habari mbaya ni nini? Biblia inatuambia kitabu cha Warumi 3:23 kuwa sisi wote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kuna watu wanasema mimi nina dhambi gani? Mimi sijaua mtu, mimi sijapiga mtu, mimi sija kuwa mfisadi. Lakini tunajua sisi ni wenye dhambi kupitia Adamu. Adamu baba yetu alifanya dhambi kwa ile shamba la Edeni, alikula ile tunda aliambiwa sikule. Kumaanisha dhambi ikaingia kwa kizazi. Sasa kizazi cha mwanadamu chote, mwana wa Adamu, tunaitwa bin Adam kwa sababu sisi ni watoto wa Adamu. Sasa kumaanisha kizazi chote cha Adamu kilikuwa ni cha watenda dhambi. Unaona? Sasa sisi sio wenye dhambi kwa sababu yetu sisi. Sisi ni wanadhambi kwa sababu tumezaliwa kwa lineage ya Adam. Unaona? Na kama sisi wote ni wenye dhambi, basi Biblia inasema vipi kuhusu wenye dhambi? Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Warumi 6:23 ya kuwa mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kama mshahara wa dhambi ni mauti na wewe ni mwenye dhambi, basi utakufa na utaenda jehanamu. Huo ndio mshahara wako ambao utapata. Hiyo ndio habari mbaya. Habari mbaya ni kuwa sisi wote tunaelekea jehanamu. Tunaelekea jehanamu, tushakosea Mungu na hakuna otherwise. Kila bin Adam, hakuna mtu anasema aendi jehanamu kwa sababu sisi wote ni kizazi cha Adamu. Ndio tunaitwa mwana Adamu, mwana Adamu. Unaelewa? Na sasa kama mshahara wa dhambi ni mauti, vile vile Biblia inatuambia kuna option, kuna option out. Biblia inatuambia option out ndio hii nataka kuelezea, inaitwa habari njema. Na pale pale kwa ile mstari wa Warumi 6:23 Biblia inasema lakini karama ya Mungu, karama ya Mungu ni uzima wa milele utakanao na Yesu Kristo. Tuko na karama, ndugu zangu, tuko na karama ambayo tumepewa bure. Ili yote ataipokea hii karama asife bali awe na uzima wa milele. Sasa hii karama ni nini? Hii karama ni good, the free gift. Free gift ambayo Mungu ametupatia. Si ya kununua wala ya kuuza. Yaani Mungu mwenyewe alitupatia hii bure. Wokovu ni zawadi. Wokovu ni zawadi, kitu ambacho wewe mwenyewe huwezi ukanunua. Wokovu ni kitu ambacho wewe mwenyewe hauwezi hata kiafford. Yaani kunaye mmoja ambaye hakutenda dhambi yoyote, alikuja akajipeana yeye ili wewe utenda dhambi uende scot free bila kugharamiwa chochote. Na hiyo ndio inaitwa karama ya Mungu, uzima wa milele utokanao na Yesu Kristo.
Sasa hii habari njema kama unaisikia ndugu yangu, hii habari njema kama unaipokea ambayo inaitwa uzima wa milele, utaipokea vipi hii habari njema? Biblia inatuambia lazima uamini hii habari njema. Lazima uamini jinsi Yesu alikufa, akazikwa, akafufuka kwa sababu ya dhambi zetu. Lazima uamini jinsi Yesu alikufa, akazikwa na akafufuka kwa sababu ya dhambi zetu. Sasa swali ni tunafaa kujiuliza, kama hii habari njema ni jinsi Yesu alikufa, akazikwa, akafufuka kwa sababu ya dhambi zetu, je, alikufa jinsi gani? Jinsi gani Yesu alikufa? Biblia inatuambia Yesu alikufa kwa kumwaga damu yake kwa msalaba. Alimwaga damu yake yote kwa msalaba. Hakuna hata tone moja ilibaki kwa mwili wake. Sasa zile alimwaga damu hadi kwa ubavu wake kukatoka maji. Sasa kumaanisha hakubaki na damu yoyote. Na hii damu ilikuwa na maana gani? Swali letu ndio hilo. Hii damu ambayo Yesu alimwaga ilikuwa ina maana gani? Je, Yesu angekumwaga, unataka kuniambia kwenye kozi mamlele? Wengine wanauliza, je, Yesu angefama kwa maji na akunywe maji akufe akunywe kozi mamlele? Biblia inatuambia kweli hakunywe kozi mamlele. Kwa nini? Kwa sababu Biblia imetuambia kitabu cha Hebrews chapter 9 verse 22, Waebrania 9:22, Biblia inatuambia bila kumwagika kwa damu hakuna ukombozi au msamaha wa dhambi. Bila kumwagika kwa damu hakuna msamaha wa dhambi. Hivyo kumaanisha ilibidi Yesu amwage damu yake kwa msalaba ili tupate uzima wa milele au ukombozi. Sasa damu ilikuwa na maana sana. Na kitu cha muhimu ambacho kingine tunafaa kujiuliza, je, kama damu ilikuwa na maana hii, ni nini haswa iko ndani ya damu? Ni nini haswa iko ndani ya damu? Biblia inatuambia kitabu cha Leviticus 17 verse 11. Biblia inatuambia uhai wa kila kiumbe uko kwenye damu. Uhai wa kila kiumbe uko kwenye damu. Na tumepewa hiyo damu kwenye madhabahu ili tuweze kukomboa nafsi zetu. Biblia ni kitunukuu kwa kizungu inasema, the life of the flesh is in the blood, and I've given you the blood upon the altar to make atonement for your souls, for it is the blood that atones for the soul. Sasa unaona, kama uhai wa kila kiumbe uko ndani ya damu, ni kumaanisha Yesu alipokuwa kwa msalaba akimwaga damu yake kwa msalaba, inamaanisha alikuwa anamwaga uhai wake. Alikuwa anamwaga uhai wake, alikuwa anatoa uhai wake. Sasa kwa nini alikuwa anamwaga uhai wake? Kwa nini Yesu alikuwa anakufa kwa msalaba? Na Biblia inatuambia mshahara wa dhambi ni mauti. Kwani Yesu alitenda dhambi gani? Hakutenda dhambi, yet alikufa. Kwa nini alimwaga damu yake akafa? Kwa nini aliutoa uhai wake? Na ndio tunajua alitoa huu uhai wake ili wewe na mimi tuweze kupata ukombozi. Yaani aweze kuwa replacement yako, ili ukipokea huu uhai wake, ukipokea hii damu yake ambayo umeimwaga, basi wewe ukue na uzima wa milele na usiweze kuangamia. Sasa tumepewa huu uzima wa milele bure. Tumepewa hii damu Yesu alimwaga kwa msalaba bure. Tunafaa kupokea vipi hii damu, huu uhai wa Kristo ambaye alimwaga kwa msalaba? Tutaweza kupokea vipi? Kuna watu wanashangaa, sasa nikimbie mahali alikufia nikachote ile damu? Hapana. Biblia inatuambia tutapokea kwa imani. Tunapokea wokovu kwa imani. Tunapokea ile damu Yesu alimwaga kwa msalaba kwa imani. Sasa jambo lingine mtu anauliza, je, nitapata imani vipi? Mimi sina imani na sielewi ni jinsi gani nafaa nifanye ili niweze kupokea hii damu, huu uzima wa milele. Nitapokea vipi imani? Nitapata vipi imani? Biblia inatupatia jibu. Inatuambia imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu.
kadri unavyosikia neno la Mungu ndivyo imani inavyoingia kwa moyo wako. Sasa hizo unanisikia hapa, basi inamaanisha imani inaendelea kujaa kwa moyo wako. Na ukishapata hii imani, basi ndugu yangu, utaweza kuelewa kutoka kwa moyo wako, utaweza kuokoka, kwa sababu imani tunaamini kutoka kwa mioyo yetu, hatuamini kutoka kwa ubongo wetu, tunaamini kutoka kwa mioyo yetu. Na ukishaamini kutoka kwa moyo wako, basi wewe unakuwa kiumbe kipya. Biblia inasema tunaamini kutoka mioyo yetu, tunapata utukufu, alafu pia tunakiri kwa mdomo wetu, tunapata ukombozi. Sasa wewe kama umejua hili, kukombolewa ni rahisi sana. Kukombolewa ni kuelewa mambo matano peke yake. Kuna mambo matano ambayo unahitaji kujua. Na ukishajua haya mambo matano, basi wewe utakombolewa na utakuwa kiumbe kipya. Mambo matano peke yake, na ukiyasikiza, basi wewe utakuwa kiumbe kipya. Ya kale yatakuwa yamekwisha na mapya yatakuwa yamekuja. Jambo la kwanza unahitaji kuelewa na ukubali ni kuwa wewe ni mwenye dhambi. Kama unasema wewe si mwenye dhambi, je, utakombolewa vipi? Lazima ukubali, mimi ni mwenye dhambi, nimetenda dhambi, nimefanya mabaya. Na basi ukishakubali wewe ni mwenye dhambi, hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kusikia habari njema. Utakombolewa vipi bila kusikia jinsi Yesu alikufa na akazikwa na akafufuka kwa sababu ya dhambi zako? Lazima usikie habari njema. Na hii habari njema ni jinsi Yesu alikufa na akazikwa na akafufuka kwa sababu ya dhambi zako. Hiyo ni jambo